Hii mambo ya floods imetuadhiri sana hata sisi hapa. Imetuadhiri sana. Juzi tulikuwa kule Budalangi, kesho tutakuwa hapa Angurai kusaidia wale ambao wameumizwa. Area zile zimeumizwa sana, Akiriama, upande ile Malaba Central, Kamolo, uko Malaba South, na Osia hapa Angurai North. Tutakuwa hapa kesho in the afternoon kujaribu kusaidia wale ambao wamekumbwa na hilo janga. Lakini pia naomba sana, kwa sababu hii mambo ya majanga, serikali ya county na serikali za national tunashirikiana pamoja. But we want resources. Bwana Ichung'wa, wewe ndio majority leader, Ichung'wa na kuaddress na Cheriot. Tunataka tafadhali mtusaidie. Those emergency funds should come. We are overwhelmed. As counties hatuwezi kumaliza peke yetu. If you can fast track, I know tuko na mkutano ingine tena Nairobi, lakini vile tuliambiwa tupunguze mikutano tufanye kazi. Tupunguze mikutano, tuanze kuingia mashinani na kufanya kazi. So if that can be fast tracked, so that tuweze kuaddress this issue. Otherwise tunashukuru sana.